Kwingineko, bodi ya filamu nchini imetoa wito kwa wazazi kuwa waangalifu na kuchunguza vipindi ambavyo watoto wao wanatazama kwenye televisheni. Mratibu wa bodi hiyo katika eneo la Pwani, Bonventure Kioko, amesema kuwa watoto wengi kutoka eneo hilo wanatazama vipindi vinavyokiuka maadili katika kumbi za sinema. Isho sana na vile nimeona watoto wanaingia kwa runinga, kwa video, kuangalia sinema ambapo uonyeshaji sinema wengi ya watili manani ile rating, ile umri ya nani anapaswa kuona hiyo sinema, ambapo ni jambo la kugadhabisha sana.